Nguvu ya simulizi, mapito na tumaini. Mtunzi Kelvin Mwakilasa. Katika maisha kuna wakati mwanadamu anafikia hatua ya kutengwa na ulimwengu mzima, si kwa sababu amependa, bali kwa sababu ya dhoruba za magonjwa na dhiki. Hali hii ilimkuta kijana Ezekia Kamanga. Alikuwa amegubikwa na upweke mzito, akitengwa na ndugu zake waliomdhania kuwa ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi kutokana na jinsi mwili wake ulivyokondana na kupoteza afya. Mwili wake ulikosa nguvu kabisa. Alikuwa amejiegesha chini ya mti wa mwembe, akilalia mkeka uliochakaa vibaya sana. Hata nguo alizovaa zilikuwa zimefikisha siku ya 7 bila kubadilishwa. Nzi waliomzunguka walimnyima raha, huku kichefuchefu kikimfanya atapike mfululizo na kumkosesha amani ya moyo. Akiwa katika hali hiyo ya kukata tamaa, Ezekia alivuta pumzi ya uchungu na kuanza kulia kwa sauti dhaifu akisema, Mungu uliye juu, na kushukuru kwa hali hii. Lakini Mungu, wewe si umesema tukuite wakati wa magumu, nawe utatuonyesha njia ionekanayo? Kama kweli Mungu upo, kwa nini mimi nateseka na mateso yasiyoisha? Kwani Mungu, nimekosa nini mbele zako na mbele ya malaika wako? Mungu, nimekata tamaa sasa. Heri nipumzike kuliko mateso haya ninayoyapata. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambapo mchungaji Emmanuel alikuwa akitoka shambani kwake akitumia njia ya mkato. Alipoanza kusogea maeneo yale ya mwembe, sauti ile ya kijana aliyejikatia tamaa ilipenya vyema masikioni mwake. Moyo wa mchungaji uliuma sana, akajawa na huruma. Alijisogeza taratibu hadi alipo kijana yule, akaketi karibu naye huku akishusha pumzi ndefu na kumsalimia kwa upole, salama kijana. Samahani kwa usumbufu wangu, unaitwa nani? Ezekia alijibu kwa tabu na maumivu makali akisema, naitwa Ezekia Kamanga. Mchungaji alitabasamu kidogo na kusema, nashukuru kwa kukufahamu Ezekia. Mimi naitwa Emmanuel, ni mchungaji wa kanisa la Yacht hapa kijijini. Ezekia alikohoa kwa nguvu na kusema, mchungaji, karibu. Mchungaji Emmanuel alimjibu kwa unyenyekevu, nashukuru sana kijana wangu. Pole sana kwa hali hii unayopitia. Najua umekuwa ukijiuliza maswali mengi moyoni mwako, na maneno yako ya uchungu yamenifanya nije nikujue zaidi. Lakini sikia kijana, liko tumaini kwa wale walioruhusu kukata tamaa. Nakumbuka hali kama hii ilimkuta mtoto wangu Anastasia alipokuwa na umri wa miaka 5 tu. Alipatwa na ugonjwa mbaya ambao hata hospitali walikosa tiba yake. Nilipata taarifa hizo nikiwa katikati ya mkutano wa Injili kule Njombe. Moyo wangu ulifadhaika sana, nikawaza na kumuuliza Mungu aliyenituma kuhubiri neno lake. Nikasema moyoni kuwa Mungu uliyeniita, mimi nitahubiri, haijalishi hali gani inatokea. Mtoto akipona utukufu ni kwako, na hata akifa utukufu bado ni kwako. Nilifanya kazi ya Mungu kwa siku 7 alizonituma. Niliporudi na kufika hospitali, nilimkuta mwanangu yupo hoi taban, akionyesha kabisa kuwa anakata roho. Madaktari na manesi walianza kutuondoa wodini wakisema muda wake umeisha. Machozi yaliniliza kwa uchungu, nikasema kuwa niachieni mtoto wangu, Mungu wangu yupo hai. Wale manesi walitii sauti yangu, nami niliamini Mungu amewatuliza ili waone ukuu wake. Nikasema, Yesu uliyeniita, naomba uponyaji wako sasa. Ghafla nilisikia sauti ya mtoto wangu ikiniita, Baba. Mungu alinishangaza, mtoto alipona kabisa pale pale na Mungu akatoa utukufu wake. Nakusihi kijana wangu Ezekia, Mungu akutie nguvu na akupe ujasiri. Karibu sana kwenye mkutano wa Injili utakaokuwepo hivi karibuni. Maneno ya mchungaji yalijenga faraja mpya ndani ya moyo wa Ezekia. Mchungaji alimfanyia maombi ya neema, kisha akaondoka zake akimwacha kijana huyo akiwa amepata nguvu ya kusubiri muujiza wake. Upande wa pili wa kijiji, maisha ya familia nyingine yalikuwa kwenye tanuru la mateso. Ilikuwa ni ndoa ya Stefano na mkewe Malia, ndoa iliyokosa maelewano kutokana na changamoto ya ulevi wa kupindukia wa Stefano. Kiga akinywa pombe ndani ya nyumba hakukaliki kabisa. Ilikuwa siku ya Jumapili, mida ya saa 2 asubuhi ambapo mke na mume walikuwa na furaha kubwa ya pamoja. Stefano alimuaga mkewe akimwambia kuwa hana fedha lakini anaondoka kwenda mjini kufanya maarifa ya maisha. Lakini dhoruba ilianza pale jioni ilipoingia.
Malia alimuona mumewe anarejea maeneo ya nyumbani mida ya saa 12 jioni akiwa amelewa chakari, anayumba kama gari lililopoteza mawasiliano. Aliingia ndani kwa fujo na kupiga kelele, "Lo! Kudadadeki, njaa inauma hapa. We Malia, Malia, ebu njoo hapa." Malia alijibu kwa unyonge akitokea jikoni, "Abe mume wangu." Stefano alimfokea, "Wewe sogea hapa. Chakula kiko wapi? Mimi njaa inaniua hapa." Malia alijibu kwa unyonge, "Jamani mume wangu, mbona asubuhi hujaacha hela yoyote mezani? Sasa mimi nitatoa wapi fedha ya kununulia chakula mume wangu?" Kwa ghadhabu na kelele Stefano alifoka, "We leo utanitambua, pumbavu mkubwa wewe." Alianza kumpiga mkewe kwa ghadhabu. Kwa bahati nzuri mlango ulikuwa wazi. Malia alichoropoka na kuanza kukimbia huku akilia kwa maumivu ya kipigo kile. Alikuwa akitimua mbio huku mumewe akimfukuza nyuma kwa kuyumba kama gari linalotafuta mwelekeo barabarani. Malia alinyooka moja kwa moja hadi kwa kaka yake mzazi. Kaka yake hakushtuka sana kwa sababu ugomvi huo ulikuwa wa kila mara. Stefano alipoona shemeji yake yupo, aliishia kuropoka maneno machache na kugeuka kuondoka. Kaka mtu alimwangalia shemeji yake akiondoka, akasikitika na kujisemea moyoni kuwa wanaume wengine ni kama dumu la petroli, ukishika vibaya tu lina kulipukia. Kisha akamgeukia dada yake aliyekuwa akilia kwa uchungu na kumwambia, "Hivi dada, lini ninyi mtatulia? Kila siku ni kelele zenu tu humu ndani. Kwa nini mshindwe kujitambua? Mimi siwezi kusimamia ndoa yenu wakati ninyi wenyewe mmeshindwa kujisimamia. Sikia Malia, mimi nina majukumu yangu ya kufanya, siwezi kila mara kutatua swala hili. Sasa hivi nimechoka." Malia alizidi kulia na kusema, "Kaka, kwa hiyo unadhani mimi nitakimbilia wapi kama si kwako?" Alipoona kuwa hata kaka yake hawezi kumsaidia, Malia aliamua kwenda kwa balozi wa mtaa, Mzee Yusufu. Alimkuta balozi ameketi kwenye kiti cha zamani cha kujikunja akirekebisha baiskeli yake. Ujio wa Malia ukiwa wa kukurupuka na machozi yaliyomlenga machoni ulimfanya balozi ashtuke na kuuliza, "We binti, ulikotoka kwema?" Malia alimsalimia kwa adabu huku akilia, "Hapana balozi, hii si kwema kabisa." "Shikamoo baba." Mzee Yusufu alimjibu kwa upole, "Marahaba mwanangu. Usilie mama, ebu eleza kwa utulivu kitu gani kimekusibu." Malia alieleza kwa uchungu dhoruba yote iliyomkuta. Balozi alimpa pole na kumwahidi kuwa serikali ya mtaa itachukua hatua za marekebisho. Maneno hayo yalimpa faraja kidogo, na Malia alona ni vyema aende kujihifadhi kwa rafiki yake wa karibu aitwaye Zuena ili apate mapumziko ya siku chache. Kule nyumbani Stefano alirudi usiku na kukuta mkewe hayupo. Alijitupia kitandani na kulala fofo huku akikoroma kwa ulevi. Asubuhi iliyofuata, baada ya pombe kumwisha, alikabiliwa na upweke mzito. Alianza kumtafuta mkewe, alienda kwa kaka mke na kwa balozi, lakini kote alipata majibu makavu yasiyoridhisha. Mwishowe aliwaza na kugundua kuwa atakuwa kwa rafiki yake Zuena. Alijisogeza hadi huko na kumkuta mkewe akiwa ameketi na Zuena wakipiga hadithi na kucheka. Ujio wa Stefano ulikata furaha yote ya Malia. Stefano alijitahidi kuomba msamaha kwa maneno mengi, lakini maneno yake yalikuwa kama gari lililokwama kwenye matope, hayakuwa na nguvu mbele ya msimamo mkali wa Malia. Stefano alilazimika kuondoka akiwa na huzuni nzito moyoni mwake. Mapito ya dharuba hayakuishia hapo. Katika klabu moja ya usiku kijijini, sauti ya mrembo mmoja ilisikika ikipaza kwa ukali akisema, "Wewe, kwa bei hiyo hapana. Mimi sio wa kiwango hicho." Kijana aliyekuwa naye aliamua kuondoka kwa hasira na kurudi nyumbani kwake. Mrembo huyo alikuwa anaitwa Jack, ingawa jina lake la kazi lilikuwa ni Queen. Alikuwa amevuta hisia za kijana mmoja mtanashati mwenye mwili wa mazoezi aliyeitwa Alet. Alet alimsogelea na kumuuliza jina, naye Jack akajibu kuwa anaitwa Jack, lakini jina la kazi ambalo nafahamika nalo hapa ni Queen. Alet alimuuliza, "Okay, mimi naitwa Alet. Kwa hiyo dada, unafanya shilingi ngapi?" Jack alizungumza kwa maringo, ingawa macho yake yana sikitiko, akisema, "Nipe 20,000. Macho ya Jack yalionyesha wazi kuwa kazi ile alikuwa anaifanya tu kwa sababu ya shida za maisha na si kwa kupenda.
Alet alimvuta na kwenda kulala naye kwake. Lakini cha ajabu na kusikitisha, asubuhi ilipofika, Alet hakumpa hata senti moja ya makubaliano yao. Badala yana alimfokea na kumtishia kumfanya vibaya kama asingeondoka haraka. Jack aliondoka kwa hasira na maumivu makali ya kudhulumiwa. Akiwa njiani anarudi, alimwona yule kijana wa jana aliyemkataa kwa bei ndogo. Alikuwa ameketi juu ya mti akivuta bangi na wenzake watatu. Jack alibadilisha sura ili asionekane kuwa amevurugwa, akamsogelea na kumchekesha akisema, "Kaka, mambo?" Kijana yule aliyevuta moshi wa bangi alijulikana kama Zubed na alijibu, "Fresh dada, upo poa?" Jack kwa ujanja wa mjini alimwambia, "Mimi niko poa kaka. Samahani, jana nilikuwa nimelewa kidogo, lakini leo niko vizuri. Kwa ile bei uliyosema jana, twende tukafanye." Zubed alishangaa kuona mrembo kama yule anajirahisisha. Aliaga wenzake na kuongozana naye hadi geto kwake. Hata hivyo, Zubed alimwambia Jack amsubiri ndani kwa kuwa anaenda mara moja kununua kinga. Jack alikaa akimsubiri huku akimalizia chips mayai alizonunua, bila kujua kuwa ameingia kwenye mtego kama kondoo anayepelekwa machinjoni. Alivuta pumzi ndefu na kusali kimya kimya, "E Mungu, nikumbuke katika uovu huu kwa wema wako, nisaidie." Kumbe Jack alikuwa akitafuta fedha hiyo kwa uchungu kwa ajili ya mtoto wake anayeumwa, ambapo hospitali walimwambia anahitaji $2.5 ili mtoto apate matibabu. Lakini Zubed alirudi kwa wale washikaji zake watatu na kuwaambia kuwa kuna asali kule ndani na nyuki si wakali, twendeni tukashambulia. Vijana hao wanne waliingia geto kwa ghafla na kumvamia Jack ili wamfanyie unyama kwa nguvu. Jack alipiga kelele za msaada na kulia kwa uchungu akisema, Mungu, mbona ulikumbuka wana wa Israeli katika ubaya wao ukawafanyia mema? Nami unikumbuke leo. Ghafla zilisikika sauti za mwanamke mzee akiita kwa sauti ya juu na ukali, Zubed! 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 Mwanangu, mchezo gani mnaofanya humu ndani eti? Zubed, naongea na wewe. Ilikuwa ni sauti ya mama mzazi wa Zubed. Sauti hiyo ilimfanya Zubed ashtuke na kutoka nje kwa uoga. Alikaa kimya mbele ya mama yake na wale vijana wenzake watatu walitoka mmoja baada ya mwingine na kukimbia kwa uoga. Jack alinusurika salama bila kufanyiwa chochote. Alianza safari ya kurudi nyumbani kwake kwa unyonge. Alimkuta mdogo wake Flora ameketi kwenye kibaraza akimbebeleza mtoto wa Jack aitwaye Enzo. Mtoto alikuwa akilia unyenyekevu, "Nashukuru sana kijana wangu. Pole sana kwa hali hii unayopitia. Najua umekuwa ukijiuliza maswali mengi moyoni mwako na maneno yako ya uchungu yamenifanya nije nikujue zaidi. Lakini sikia kijana, liko tumaini kwa wale walioruhusu kukata tamaa. Nakumbuka hali kama hii ilimkuta mtoto wangu Anastasia alipokuwa na umri wa miaka 5 tu. Alipatwa na ugonjwa mbaya ambao hata hospitali